And then this morning, I just got a message from the team. Share ladies, hatuwataki hapa. Subunits peke yake. Wananchi, hayo kwa mweni nyingi. Nani ambaye wafaa? Huyu ama... Apewe mapeni kidogo, eh? Ni mtu mwaminifu na ni mtu wa utu, na watu wa pwani wapenda utu. Kwa hivyo na, ni matumaini yangu mukitoka hapa mutakwenda grassroots wanawake, youth, kina baba, mukauze chama, mumuuze Gideon Moi, kisha na nyinyi mupate position yenu. Sawa? Sio kukaa kisha muanze kuuliza hiki kilipatikana vipi, mbona mpata huyu, mbona sisi hatukupata hiki. Tu alikuwa anasema Gideon atakimbia urais. Gideon afanyi. Gideon, mulisikia mambo mengi sio? Lakini ametulia tu, amekimia na ngoja time. Hata time imefika tarehe 30, Mungu akitujalia inshallah tutakuwa Bomas of Kenya. Wengine na wengi walikuwa na wamesema Tikanu is no longer there. Atikanu hawako. Mupo. Mupo. Na hii kazi ambayo iko mbele, tafadhali, hawataitaki ile waoga. Hawataki wale ambao roho inafanyaje? Aha. Inatarehi. Yango tu ni kuwaeleza kwamba fungueni macho, masikio na usikize. Delegates wataitwa Nairobi, tukutane. Na ni delegates ya chama chetu cha KANU ambao wataamua ile njia ambayo KANU itafuata kwa kura ya 2022. Tuko na Kalonzo Musyoka, tuko na Musalia Mudavadi, na tuko na Weta. Na uzifikiri ati Raila ako mbali. Hayuko mbali. Nasikia? Na tukiendelea mbele, tunasukumuza sisi zote.